How are you? Hey, Mushiwa, SJ Korir, yes, number one. Yes, family. Jambo, natumai mko salama. This is Mshiwa family. Tuko hapa Dunga Beach. Gloria, angalia hapa. Angalia. Angalia hapo. This is Gloria. This is Angel B. This is Yes. That is it. Okay. From Bondo tumeweza kufika hapa Dunga kidogo. Tuangalie Lake Victoria hapa vile ilipo. Tuona kwamba mambo si mabaya. From wherever you're watching, this is Apostle Mshiwa from me. This is Apostle Mshiwa and we are here on Lake Victoria. Right? Where are you watching from? May the Lord bless you, madanle Mungu awabariki sana. Nawapenda, tunawapenda, tunawapenda zaidi. Naona kwamba tunarejelea kule ukingoni. Angel B, naitwa Gloria pale. Gloria, where are you? Can't see you. Nasema I'm Gloria, I'm sure. Sema I'm Gloria, I'm sure. Angalia tu mimi. Angel B, Mshiwa. All right. Precious. Precious, how are you? Can you see yourself here? Can you watch yourself, Precious? Hey, Bessie, you're good. Good girl. You like it? Wow.
Aishu, hiyo ni nini? Unakula nini? Ha? Ha, wabu. Ha, ushamaliza. Bado. Uya amekula mingi. Wakupe ingine? How is it? Wakupe ugali ba. How is it? Ugali, ugali. Enjobi. Enjobi. And how is it? How is it? Apa maji. Inaitwaje hapa? Tuko wapi? Hapa. Tunga vinja. Wapi? Ona. Hapa ni wapi? Angalia huko. Hapa ni wapi mama? Apanguza mdomo. Unawezi panguza na nguo, handkerchief iko wapi? Handkerchief iko wapi mdomo? Na mbona unawezi pia mtoto? Mtoto nyumbani. Akule nyumbani. Dunga Beach. Eh. Unapenda Dunga Beach? Eh. Unapenda chakula gani? Eh? Utakula nini? Dota, utakula nini? Kula. Eh. Utakula chapo. Ama fish. Do you love fish? Yore utakula nini? Ah. Chips, unataka chips? Na nini? Utaki chapo. Ama wangewaletea chips. Au wangewaletea chips. Alikuwa nani alimwaga hiyo soda? Mimi. Enjoy ama Gloria? Wewe, wewe unaitwa nani? What's your name? Okay. Na mbona ulikuwa unadanganyishia Gloria? Alikuwa anakudanganyishia. Anasema? Mwambie we. Mwambie we. We. Enjoy, unataka kula nini? Unataka kula nini mama? Unataka kula nini? Naona kunywa maji tu. Umeshiba? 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 Na wewe umeshiba, unataka kula nini? Ah, soda mlikunywa. Sisema hata samaki. Na nini ingine? Unataka soda na? Number one.